Okay. Sure. Okay. And me too. Sebo. Ani go yogera na yo. Ato la biani. Wacho ambara amagi. Zani go yogera na yo. Uno makanika. Uwe una buoni. Yeah. Oya kanga kuli. Ba ulala kuchoa bado mukamba. Mani go yogera na yo. Isimwe yo. Ani go ita makanika wa. Uzomita musiru zambasira kubanya muto agen. Manyo mtu bala amagezo mtu mogo mtu baya sana kufumiro yawa mufura kati ono yani gambe makanika no ato banangi ono jeni yani ono makanika nga malama mta jeni makanika yu mkaji jeni yu mchala wa makanika kwemba denjo kila na yu kati ato ono jaki ndaka jaki wano wawano jaki tuwa ne rona yani wano kasi kwendo zari yoye gale kuyomba kuyombi suki yomba mekota amba magezi anti magezi chi chokote na vye njogera uwekana mongoli wano ugele kuso mbele nguwa dego chadja kwe singo mani wengu kubele la okwe kati uwe chanda chi kati wano wano waitu otekete chemba gamba otekete chemba demu gamba wano kwa gana mongoli nabu wano nangu nengo hude chenjogede vichimi madoe gana bo chenjogede uchiulite mbala mwa magezi vichimi madoe gana bo kwa mana gayumba nga tumaze kuhu soko mbuze mbuza mbade muogira chi mbade muogira chi don't be stupid mbala mwa magezi sine mchala wo uli mwese gana bakazo na ugena mongoli yeiro yegana mongo anina angu wano lino duze ya gala kuyumba uyumbi hiyo mena wakuna ukusimu nge kukua gana basi wanchi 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 I'm not sure. Nyakala ushabu mukwete. Onkuye sirap. Ogana kungola. Onkuye sirap. Do what ogana kungola. Oja chisasu. Ogata bala magezi. Don't spam. No, ngacha bala magezi. Don't spam. Kana endelea hiyo trend la wangu. Yenza iko. Abakazi wale gana bongo ni wano wangu. Sasa gana bongo. Kama ni njoki makanika. Makanika nga etianya siku wala mtamsi. Mchala we, mchala wa makanika. Mchala makanika go. Potetsa gana wakazi baba nno. Gomanche made mugamba. Gomanche wa yangu za spare. Mama, bwana ngendele ku masimbo na bono bado baguza spare. Kazi kwe. Nekia kine nora. Onkubye. Nso ya noku kongeru. Yongela. Bambi. Uchangi mbini sana mu. Yeah. Hey. Kasta. Kadogela kongo lati. Kwa chokola. It's okay. Njaka nonye neseko. Ma ex wena ninja kateko. Unanga ex? Minyanyo. Zala soke ya kugekua pale mbusi ya. Omukazi okukubori. Kati kwa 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 kw
Dabono, mukwate mukubo luyi. Zibaje munsabulira. Ah, tebya jya musabula. Ebyo bakulimbanga ledo mukute ko bamusabulo gena nzego wandite sezana yeno ngamba. Wataka sente gendo kubo mukazi. Ebyo sibikola nawe. Era nakaligwo bimbuza mbadenge kugambye. Ni nguwa magezi. Ah, zemmanyi kuwa magezi zemmanyi. Ah. Kwato mukazi mukube kube bikonde. What do you want to do? Zeman change your mokola. Titi way that is a son of Mukubanga City. Hey, Baba, Tidem. Swan of Mukubanga City. Wait, I'm an idea, young Yoko, the sad dog, Gadis. Sit dogo, where you indicate? Baba, Yakufez as it did. Uncle, your name, Yakufez, and your son of Mukubanga, as it did. The Sidia Mukubanga, Sidia Mukuba. No. The change of Mukola and Chimani, Kuchi, Zinja Mukubanga, telling the Sirina Wu. If you have a family, I only mudongo. Eh? Bobudongo, we send better your dad. Mudongo. Limudongo Sebo. Yes, I found the name of Mudongo. Gambiachi. The moon de Kelly. Yes, Gambi. Yes, the money. The father Gamuke. You know the father. Eh? What would they? Eh? Guarero. Gogano Mukuba. Malayo. Meza na kutimu. Ibyange biindekeri. Mwakwa ni mamuri mapala. Ikambele fala. Zema nye chokola. Sia. Ya magezi guwampa na awo mudongo mudongo. Zema nye ze ni mugeze chokola anchimanyi. Wampa magezi. Aha.